eneo hili sio eneo tu la kawaida la viwanda. Kwa hiyo viwanda ni moja ya eneo, kwa hiyo ni hub ya viwanda, lakini ndani yake kutakuwa na mambo mengi. Na miradi yote hiyo tukitekeleza, tunatarajia kwamba gharama yake ni shilingi trilioni 8.5. Na tunataka tukaribisha hapa wawekezaji wa ndani na wawekezaji kutoka nje, wadogo, wale wawekezaji wa kati na wakubwa. Ukiangalia kwa kuzingatia ajira, mkoa unaoongoza kwa kuleta ajira nyingi kutokana na uwekezaji ni mkoa wa Pwani, ambao kwa mwaka uliopita wameleta ajira 86,621. Unaofuata ni Dar es Salaam wakiwa ni ajira 33,707. Kwa mwaka 2025 mpaka tarehe 29 jana tumeweza kusajili kupitia TISEZA miradi 915. Tangu Tanzania ianze kurekodi miradi ya uwekezaji mwaka 1996 ndio umekuwa mwaka bora wa uwekezaji Tanzania. Mwaka 2021 miradi iliyowekezwa ilivutia mitaji ya dola za Kimarekani bilioni 3.79. Leo hii tumeweza kuvutia miradi ya bilioni 10.95. Tunataka by 2030 tuwe tumeweza kuvutia mitaji ya dola za Kimarekani bilioni 50. Hii miradi yote ambayo nimezungumza tunatarajia izalishe ajira 168,678. Sasa hizi ajira nyingi, ndugu zangu, zipo kwenye maeneo ya artisan, technical work, ufundi, science, na ndio maana serikali inajenga vyuo vya ufundi kila wilaya ili tuzalishe mafundi wengi, kwa sababu wawekezaji wanaokuja hapa, tunazungumzia hapa ship building. Sasa ship building, huwezi kujenga ship kwa kusoma historia, inabidi usome physics, chemistry, mathematics. Ndio masomo, ndio mwelekeo huo. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kujielekeza kusoma masomo ya sayansi. Kwa Watanzania, ndugu zangu wawekezaji, changamkeni fursa hizi, ila sisi kama serikali shida yetu ni kwamba vijana wetu wapate ajira bila kujali nani anawapa ajira hizo, awe ni Mtanzania awe ni mgeni. Tunataka tuvutie mitaji iji, hatutaangalia mitaji inatoka wapi, tutavutia mitaji kutoka kote duniani hapa, bila kujali ni Tanzania ama nje. Kwa hiyo kwa hilo hatutaomba msamaha, ila ambacho tunafanya ni kwamba tunatoa fursa kwa wote, na kwa kweli kwa Watanzania tunawapa upendeleo maalum, tunawapa ardhi bure, wao walipe tu fee. Kwa hiyo tunao upendeleo maalum kabisa kwa wawekezaji wa Kitanzania. Lakini kwa habari ya kuzalisha ajira, Watanzania hawaangalii nani kazalisha ajira, wanataka wapate ajira. Ni matarajio yetu kwamba miradi hii itakuza ajira kwa Tanzania, itaongeza teknolojia, itakuza minyororo ya thamani ya ndani, lakini pia itasaidia jamii ya Bagamoyo ambao pia kwa muda mrefu wanaona wakiachwa nyuma na wenzao wa Mkuranga, Kibaha, Kisarawe na kwingineko. Tutaendelea kuwasaidia na kuwawezesha wawekezaji na kuwaleta katika maeneo haya. Tumewapa masharti katika mikataba yao ambayo ilipitiwa pia na mwanasheria mkuu wa serikali kwamba ikiwa ndani ya mwaka mmoja hatutaona viwanda, mikataba yao tutaifuta, Mheshimiwa Waziri. Nia ya kuwaleta hapa karibu kabisa na barabara, karibu na miundombinu, ni kwa sababu tunataka viwanda ndani ya mwaka mmoja. Kuhakikishia wawekezaji wetu kwamba Tanzania ni nchi bora kabisa kwa wawekezaji, na mkoa wa Pwani ni mkoa bora kabisa kwa wawekezaji, tunasema best destination for investment, na mmefanya uamuzi sahihi, na sisi tunawapa assurance, uhakika wa kuwapa full support. Upande wa miundombinu, Bagamoyo ni accessible. Kuna barabara ya East Africa inayotoka Lungalunga inakuja Horohoro, Pangani mpaka Mkange, inakuja mpaka Makurunge, inajengwa, na daraja la Pangani limekaribia. Kwa upande huu kwa barabara itakuwa haina shida, lakini tuna barabara hiyo ya Tamko Mapinga, Cape Gauge ya Tazara inapita mkoa wa Pwani, na Mheshimiwa Rais ameshaagiza connection kati ya Cape Gauge na Kwala. Kwa hiyo utaona mizigo unapokuwa mkoa wa Pwani una access ya SADC na East African Community na nchi za nje. Masuala ya mazingira tutatoa ushirikiano,
lakini furaha yetu kubwa ya kujengwa pia kwa chuo, kujitokeza kwa wawekezaji hapa kutaka kujenga chuo. Tuna imani vijana wa Bagamoyo watakwenda kupata fursa, na hususan kongani ya kwanza kwenye ahadi za Mheshimiwa Rais inakwenda kuzinduliwa hapa Bagamoyo.